Ngati sungambe kumva mbawa. Fama mungu wakanduza kitujini. Kute mwana wakuzwa jani. Ziko la maani, kaziko la pansi. Kandi Afrika, kandi kuti. Andi watu andi funa. Ni mati mkutela mweo. Iye mwane, andi funa. Ukusua kumene nukila naso mwimu wake zitusi. Uma mzua mtu. Ndikuti ya mwene mzua kwa mundu. Pavuto. Pachopweteka. Chini kiosea adi ya basi. Kuli kose akatezeka. Andi funadu, emane. Muni ngomenda papalise kusikula pasi. Suwa masi wendi. Anafono goza kutimpaka watu mzero sa. Ndiya mani foro goza, mani ndiya mani mwosa na nauli. Kuka jani. Ano andi funa. Kusa mkira. Andi panga chono tuye sayansi, yeye, sanyengo, yeye, ya. Uwasie, uwasie. Uwasie, nduwa panga bino bino, nduwa sushia pamozi. Siko hili. Ili ni kutetea ili ni mbae. Fani kusiri kizile. Ili ni. Litetea. Kumatisi tetea wa ili ni tiri mamwemi. Litetea ili. Kuwebekezele matenda haku misisa kwa mbili. Mpwea kuchita kupanga. Mpwea suwa wina aliese. Suwa wina aliese. Ai, suwa wina aliese. Na mbese na. Suwa wina aliese. Suwa wina aliese. Tima kuma wake wake. Aliese ali wake. Mufuma mu. Mwona pa mozo mbraka mwenoke, aliyesu aliduwake. Wako wakaponyele wako kena kake ni kupatiki ya. Zambiga. Ndeka umagona, kasi umagona. Hapa ya zangu kutenga mwiwe. Uli popo, mamuna wako wakona, ulogona hapa. Mwina aswa kulimba na nawe, suiti, ubugona. Hani, hani, kucho samu. Ndukukweleza uleto kwa kuweza kunyumba ina yake kuli poison, nikuliyeza poison. Ndukukubeleza nukuna nimo. Ndukubezela. Asa kumba wako koso. Iwe. Udu ya koi sakuna mize hini. Tupia kwa sakuna mize hini. Nye mwemele ti inayo uzubaka meno kupangas. Inesa uzubaka meno kupangas. Ntai forogoza. Mbae, ntai forogoza. Nishake ni mafusa inezamu inezamu. Sasa kwa kudiwa mbunia. Ingo bila woyamba hadi wapita. Wajili hadi wapita. Kwina hadi wafili, kwina hadi wafili, kwina hadi wafili. Kwina hadi wafili, kwina hadi wafili, kwina hadi wafili. Komandi mafuna ni mwoku uza kunena kuti. Izi. Ni mungweka basi. Izi. Ni mungweka basi. Mufule msa, makani mkarena msa krena. Ni mungweka basi. Siku kamba zimene kulibeko, chamata mezo yu kulibe. Ngatu kukamba yu kufuna kuku ya mkule, zini maline, nipo sizipita kuina. Kuma mungu wanafu rukoza, mbuyo mungu yukani hii. Ndimu ni wakia minati pambangu, wachifumu. Akwa ya rana ana hake zimene akupanga. Soto mani komona, wenu wenu. Ndipange nao chani ya mkwa. Ndipa mkwa kusifika. Kusifika kukone kukone na kuki. Mbalu yonu sopa katikati ya. Mbalu yonu normaliza. Kukone kwa hapa katikati. Akanao nunga soto mani komona. Akanao nunga kanyo ya no. Chiwati mbalu yonu mapiti. Yanae ni ya kupanga wina waso pano. Upite tetoko. Ngakale kuto rata ana panga waso pano. Suu no uli wono kekao. Ndaya solo mandigomo anapanga wina waso pano, zunapanga chana. Ndabi ando anaparibe kime chika chitike, dele roti lilelo, nilinono. So kuto ndio na kuti, ni mbalo maliza. Kwa hino ni mbalo maliza, chimele mungu wa sanga, ni kungo finya. Kungo bele sa midili, kungo bele sa mavuto. Mavuto, mavuto mbale. Ukapita kuleto ni kubele hako. Ame utatumeke ni mungu, salite kuti. Ame, ninakwela mini basi. Mama, mataya. Ah, iwe, mungu mbale, uka adaziwa sipesu kuchitika suka adazimpesa iwe. Akuma mgonesa mtu, kungo mtuyo samu. Akumuno mtuyo mkuzizimo, anuena sanga zimu. Anuena sanga zimu, kamakama zimu, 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 yose mungu. Niposo zimu lokufa ijidi na basi, lokufa. Anokaza na kakumika mungu, popa na zimu. Ah, mungu ni zimu ya zimu yose, mungu wani mungu yose. Unangu wakana nika suka wapa zini mungu. Unangora na mwenga mtu ni mtu. Anamu ni anjanjazi karepo ni mtu. Ni mzimu wa mzimu yose. Akamati mzimu wa mzimu yose. Kanda wa kukude mzimu ya yose. Ume unaliko mfali meneo. Iye ni iye. Ndipo mzimu yose mene ya mwela. Ipasi pa ye. Mfato lo nizimu wa da kwenye jakuti.
Mungu atakuroa mwali mwekukuko kwa mkubwa Yesu akuroa hesabu. Hiyo ni kuzazi mko atakuroa kile ndoke. Hey. Moti ni kuongea sisi mambo yako. Ndipo ndalibe kurani. Chukua ziwa ndazile mpango sana ndazile mpango. So ndamu kina ndio kufuta. Inayo ina ni kujiona. Chewe ni kujiona hii. Uko za kuchelewa kumva. Zimeleza kwa ni sekuti mafuta kwa ati ndio kuchoka. Kimeza ni fana ndio zime. Ka kwa mafuta ya uli chibabano china chake. Uzango kile sasa chibabano chake. Kwa ndoto ya kumbele ya soni wewe, wewe ndio ndio kwani. Ali, kumbele huko sasa sasa ndio kireza. Bas. Msembe na kufunika, mwenye mwembe na tarani ya kutia sembe, kuja kumukiwe yake ya miko, kandi ya jani mimi ndo furugoze, ukwenye ya kutia sembe ina kufunika. Kwa masuka katenge chizi, mimi na kuzo kusa katenge. Musa alikatia sembe pesa tawi ndo. Tia Yesu Kristo, kula papa tu kapenda chizi sembe tika kule, ukwenye ya kule china chake. Tikatele china chake ino, kio pala nime mwavana na mulira, ndiye tikatile sembe. Ndiyo pange chimene chosana kumili, iya. Yeah. So pange so kazo zimene mungu wa kufuna kubani. Ndhawe mwibeko. Ndhawe yako, ndhawe yanga liyo kuta kwa mbili. Kufuna kutenekeza mungu yese. Kufuna mkundi mungu yese. Machiso ndisi na zonsi neno kusinena zilichabi. Zilichabi. Akufunika ni mungu. Kwa kwa denta. Bado maiza. Kwa denta nitu. Matenda. Mvula. Mrekozi. Moto. Sikala kani. Ndiye chimene akuchita aku zikana kwa mkala pa mpando ndiye akungomuza wina atakweza kwa yoko siya kongu tiye pangono oso pangono oso ndiye pangono pangono amene yu ndipa amene wendine sopa ano tipange iya ndi tamanga asina ngalima kubili aja palime chila kata niku chila katitike ndiwe lako Nendi kala kuniki ya masuwa ya tuwani uza ya niwe lirako ni mwono kakundi ya nama zaka Nita mangira kusipada haji badala wanda ute Kwa ni mkuziwa Haji badala wanda afika kwa ni nakuti Munga saka mapepele Munga saka mapepele Pati kapo ndiso mfukuwa pa afu kuchipada Nendi kapita Ndiye kuti linga nukundi kukita kundi kata ni kwenye Nikafe Ndi mamene mutuwa ya nane kuti Ambwe muri kuti. Umbesele kwa mbili magudu hawa. Fwa mungwa kakabu ya kwa nini aliense. Ula sana kwa sana ponde kwa alena, ana ponda kwa alena. Aka kakabuzi kwa nini. Panoko, alisa kakabuzi kwa nini. Kani maroko, kani maso mpenya. Zazi ya mizizi chitika. Zazi, akungona kutu ya hafa, kuma sumu tuna kutu ya hafe. Chafika chichakua. Maroko ina kakabu ya. Jina kake tiwe, wina wakabuzi kwa, abwe kakabuzi kwa nini. Ukafuna unyozele, ukafuna usanyozele. Mwenu wako, siku ni hawa. Kwa tuwa nguzi, hizi sako sienda dime. Pani yako sienda dime. Chinda yako sienda dime. Sokola yako sienda dime. Kwa yanga. Panomu kuna kwa yanga. Ambea wakarise. September, October, November, December.